Familia ya Pacha waliotenganishwa kwa miaka 19 imesema haitoishtaki hospitali ya Kakamega inayodaiwa kuhusika na mkanganyiko huo. Melvis Sharon na Melon wamesema wanakubaliana na matokeo ya DNA lakini wakasitiza kuwa matokeo hayo hayatawatenganisha. Brenda Wanga anatujuza zaidi. Safari ya kutafuta ukweli kuhusiana na kile kilichoonekana wakati huo kama undugu wa damu uliofichika ilianza mwaka uliopita. Siku tatu baada ya matokeo ya DNA kuthibitisha kuwa Sharon na Melon ni pacha na kwamba Melvis hana uhusiano wa damu nao, wamejitokeza na kutangaza mustakabali wao. I have accepted the DNA results the way they have appeared. And what I want to say to the world that let this story of ours be a lesson to all the parents because we don't know how many parents are living with children who are not theirs. Tuishi pamoja. Tusikuje tukatengana, tukae as a family. To assure Mavis and Sharon, they are my sisters and I love them very much. Mavis, Melon, Asharon wamesema licha ya mkanganyiko huo, kwa takriban miongo miwili uhusiano wao utaimarika hata zaidi. Watoto hawa walizaliwa mwaka 1999 katika hospitali ya Kakamega na mkanganyiko uliotokea wakati wa kuzaliwa kwao uliwatenganisha Melon na Sharon huku mmoja wao akilelewa Nairobi na mwingine Kakamega. Wazazi wa wasichana hao pia wamesema iliyopita sindele na kuahidi kuhakikisha wasichana hao wanabakia pamoja. Tunasema kwa umoja ya kwamba yale matokeo ilitokea na pahali penye ilikuwa. Ningependa hii uchungu iende kuishia mahali hapa na kama Kakamega General sisi tumewasamea kwa ile jambo lililotokea. Na ili kuhakikisha hilo, wamekubali kurudi hatua moja nyuma kimasomo ili kubakia pamoja. Brenda Wanga, NTV.